love you too. Who are you to ask me such a question? Apart from my boss, nani mwingine unafuma mbona mbeda? That is my mother. Mamako? Eh, kwani siweziambia mama yangu nampenda? Mamako, ukaambia mama yako unampenda so much. Kwa mama yangu nampenda. Sawa. Baadaye kuna kitu nafaa nikuambie. Kitu gani yada? And it's really urgent. Ukoshio msichana anakupenda? Kwa nini unauliza swali kama hiyo? Why is it relevant? Nilimsikia huko akiongea na simu. Nilikuwa nasema na na. Sisi ndio tutafuta huko kila mahali. Hai.